Juzi mmeona KERRA ameallocate pesa kwa counties, na sisi tumeambiwa mara yote the kura Rais Ruto alipita na Raila akaanguka katika kaunti hii ya Bungoma. Sisi tuliambiwa mambo mengi kwamba 30% tuko naye, lakini kwa yale mambo yameadvertisewa ya KERRA, Bungoma kaunti yote iko na kilomita 0.3. Kitu ya kwanza, hii ofisi ya KERRA hapa haina maana yoyote. Kama huyu mtu anaitwa Omondi anaweza kaa mwaka yote ati ile kazi amefanya amepropose kwa KERRA huko juu tupatiwe mita 300 na anakuja hapa anakula mshahara wa serikali, hii hatuwezi kubaliana nayo. Na tunataka kuambia Rais Ruto, the only thing we are requesting of you is to be fair. To be fair, kila sekta sasa haifanyi kazi. Sisi kama watu wa Bungoma hapa tumeumizwa. Hakuna siku utatupatia 0.3 over kilometer Bungoma yote. And shame on you na watu wa KERRA wenye wamefanya hii maneno. We will not agree. Alafu tuko hapa na mtu anaitwa Omondi, regional director. Omondi has his cronies. Amebeba watu wake anatoka nao huko nje. Hii mabarabara zote za 22%, za special, za 10%. Omondi anabeba watu wake kutoka nje. Anakuja anaweka hapa wanafanya kazi. Wakazi wa Bungoma hawafanyi hizo kazi. How do you expect us to compete with other regions? Kama huyu mtu anabeba watu kutoka huko. And on that note, tunasema Omondi lazima aende. And on this we are agreeing. Tuko na wabunge wote. Lakini unajua watu ni tofauti. Sisi tulipanga wote kuwa hapa kama wabunge wa Bungoma kwa hii maneno. Lakini sijui mambo imeharibikia wapi. Mimi nikabaki peke yangu, lakini nitasema